Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, natumaini ni buheri wa afya kabisa. Hii ni Gen X Online TV kokote pale ulipo Tanzania, Kenya, Uganda, Misri, Ulaya, lakini pia vile vile hata kama ukiwa bara la Asia. Hii ni Gen X Online TV, wakati wako ni huu. Embo subscribe, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu na update kokote pale ulipo. Leo hii tumeangazia katika ligi la kule nchini Misri, ambapo mchezo kadhaa itakuwa inachezeka, lakini moja ya mchezo mkubwa ni wale mafarao wa kule Misri ambao wanafahamika kama Zamalek. Wataingia leo uwanjani majira ya 4 kuvamiana na timu ya ENPPI. Moja kati ya mchezo mgumu sana, lakini ni mchezo ambao takriban watu wengi wanaosubiria kutazama ni kweli Zamalek na leo anaweza kufanya vizuri au atatoa suluhu kama mchezo wake uliopita dhidi ya Al Ahly. Mimi pia na kushuhudisha wewe ambaye unatamani kutazama mpira huu au kabumbu hili lenye historia yake kutokea kule katika nchi ya Misri. Kitu kikubwa kwako sasa hivi, embo subscribe, bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata update zetu kupitia hapa ndani ya Gen X Online TV. Unafahamu kuwa Zamalek kwa sasa hivi ndio timu ambayo inaongoza ligi kule katika ligi la Misri, wengi wanafahamu kama Egypt. Lakini kitu kikubwa pia, timu ya Zamalek ni miongoni mwa timu ambazo zimepata nafasi ya kuingia katika kombe la CAF Confederation Cup, ambalo wengi wanalifahamu kama kombe la shirikisho. Alama yako ipo wapi? Ipo kwa ENPPI au ipo kwa Zamalek? Tukutane saa 4 kamili hapa ndani ya Gen X.